Mbona ndiye ngamuno zulu mayendawo msina haja alafu baba namhensiye justice ifanye son travail quel travail quel travail ngofikiri kake zimpa kolona mapesa ngwachoko kubaliwa shindwa roma mahakama nende nende na wondo wenyi da wacho kushindwa zitindrabo ukageza mpa ngwacho kushindwa na mrejezo wenye nyumba hao ne maduka ya hao wamba ngwa opre wa live ye papier kwa uniyo wanda umwezi wareta na COVID ngwa one mapesa ngwa juliba wamba ngwa unayo mapesa ngwa utayari wa live watola kunyumba ngwa utayari wa live ye contribute de la mwezi wa uliba walibi deja mezi mahamita anuntujwa kumbia. Chayo tipremeri fosha walibi deja ena, dweza, troza, hini mwezi otolibi. Waretari mwezi mzima. Mbehe wandonda rengenyo mbeo kanga muhulizo wandu. Ayee, kamu hansi ba yoti usilamu. Yoti ubinadamu. Namu hensi, ba uyu kumpulu manza umuhulizo wa jene mbeo wandu. Ayee, hanyo mimi fundi Jibril. Njoni samihili njo utimizaba sa ilirjo utowe fatia na mnisami. Mimi fundi Jibril. Wona wanaze habari hizo tena ukubali mbwa ni hadai wamba ngo utayari walive mwezi wa pati wado continue we live hata yo kontra waifanya hata 2026 watimize kontra hao yo kontra waifanya na wabulu wana nyawa tsi wazulumu wamba bari wa parisa wa jeno watokotoa miliari warenge nyumba watu na duka la watu tija la wa halilo na mahana mahara hundo wabaya mimi fundi Jibril wona juwaze habari sitangaza tambia emambu wa erdarasa walomoroni waweze watsengeleye vala lapita elmarufa rumenyo mba hiyo mimi funde Jibril nrenge garanti mimi wende loteli wende wadwela laleteli bahari ye debayo ngejoko iwewa ho mahakama ngejoko virale ventuiti ikai gizimbanki wani mkwa haki hau wenye wanuwa rejezo nyumba hao neleduka la hao wadoli vahe kontra weshiliana hawe gizimbanki warenge wahulize wajeni wabu wanzeze miliari hizo ngejoko uvituale ventuiti ya uli ntujua datindini tisha ngelimbao zentuzinu ye debayo ende ya runilo ho mahakama minga mjoka wanu watojo zulumiwa gizimbanki watojo renga zamfu wanzoa zulumwe famiyenu awika yozuluma mfanya kontra na mbuleze kontra zende. Na mbuleze kontra zende mtizulumwe famiyo. Hayo mimi tuwapuwa erdara sa wende yao leo. Vumasihubanu wende yao. Gashi na Bderemani wende yao. Hata wafanya foto tilita Facebook yao. Rende na renge famiyo ni watele teli moroni. Amjuwavehale teli moroni. Ndo walivia. Hata usikuwe problemu yoze ntuzini. Iregle herijue. Amjuwalivia. Alafunga wambeo shayo matajiri wafundi. Kabati suala na matajiri. Linusu ala la solidarity. Nusu ala la wanruanzo zulumiwa. Kabati ukayofami ya matajiri nga wana luka. Kabati hizu. Mrujo hani katajiri swadaka. Mrujo hani katuajiri mazi. Wakata mtu mazifanya. Ya mungo jema na warate watuliwa kata yoko vidi la wakamwa una problem. Narele wani. Ema na warate watuliwa mwezi mzima la wakamwa una problem. Kakwa jaka na problem wajoka walivi. Wakamwa una mahamitano. Nusu kungwa ni mwezi mwa livao. Narele wani. Tajiri ya ufaitiha. Tajiri ya ukana problem. Narele wani. Rutulamba kaoma tajiri yungwa wana duka. Sabi hadisi yu. Tajiri ya ujua wakati ya kakada mbahi. Mimi fundi Jibrilu. Uwana warutoe mapesa yaru. Ni ujua tijuha wa tasinti na hata enero. Mimi nga mjijua mimi fundi Jibrilu. Ni ujua tijuha wa tasinti na hata enero hopo shoni. Harimwe konti nti na hata. Na bale nsua vili mgu ujua kawini. Yude na mna sonte pi. Uwanroa loba. Ujua na mdoba nwa juwa nsua vili katina hata 5 euro. Katina hata 2 euro. Na balari mwaseme ni ujua korida hunde. Zemwa yeti hizo, kwa tina, kena ukiri, rambi wala matajiri, ya wonga rilata, ukaritu ulata. Haukaikari riwaonesa, maudu ze hakiza hau wazi hundu, maudu nguwajo usaidi ya mamasikini wangwaji. Yefaminu, maudu nguwajo unaka wanuwaja waritamfu na wosinga sinaduka warisaidia, maudu nguwajo usaidi ya mayatima. Maudu, kamundu tajiri humsaidia ila ilmu humnika. Ya isheleuka valaba henganzo ya dosaidu wa mbwaji. Maudu ngujo saidi ya mayatima. Maudu ngujo saidi ya mamaskini. Hauka hasa hao suamesi wakasi wanada wakati mbuka na problem. Mbuka na problem. Ayuzo watukufu. Mimi ntuta hamrali bemba hindu. Nga mwanzo solimari wasuteni watizulumi wenyu mba hawa ne leduka na hawa. Wamba mga wapurengwa wane mapesa ya homwezi warate walile. Shawala wamba no kartusa ima pesa sha mwanzo warenge nyumba wa hulize wa jeni. E nyumba hao, neleduka na hao walo ya rumaha na maa. Yozuluma, yozuluma. Hayuzo, reutikubali wa zulumiwa. Hayuzo, nga wajo, rirende, rijulizo kanga ujomani, moroni, harimwa mru wa fami ya hao hawarenge na mwonetio. Wende jomani,
Moroni watolo harimwe nyumba hao yezinuza hao pia ngizo honda honi hata zekaye za ho wana waliko ngizo honda honi wala vibakari wala yezinungizo pia ngizo honda honi wana kwa jamula warengata zekaye hata zenguo ledukali tambazo watambazi walitulua kufulili balo watolo wenzao warengwa ni mru wafami ngwalalo Moroni jomani harimwa mru wafami hiyo ripo wandu hatu erdara sawende wende wamiloka ngwao jomani harimwa mru wafami nyumba ibalo ledu kalibalo watu silamu watu binadamu hizo maudu tambia mwalimu Gashi na Abdirahman wasihe hata jomani wende wawaone zabarindi mimi mtuta hawabakoda honi ya fami hawe ho jomani mtuta hamini mima mjolibele teli mimi amjolibele teli amjolibane shahula ngami pre nane ze hija za mvoka amjolibate mavoka ngami pre mtina ulo wa hindi wanu waloko morimaha na mahawato zulumiwa inyumbaha wirengweni kwa igulizwa wa warabu walona miliari tijau yoti haki utusilamu ifanyulo mnada tijau tina ukubali watiba karu mwanyumba ya fami bawe hadisinge juu hisawu waruto dazazi hisi kwa jambila na mwarenge zinduza hanyu mwende mwazibike kula hadisisi sheka ngwa uloteli yo hambwa presyo yo hambwa presyo yo presyo ilfe hakireje ikangwa uloteli ilfe mahakama ngwa johanga la kwa uwalongwa uloteli ngwa lalo uloteli ngwa liwa uloteli ngwa joka hula hatandi lazima warejarimu nyumba hao ilfe yo strategi ngwa uakli erdarasana mwende jomani maudu na mwende mwambio kapu mtiba koda honi mwalimu Gashi ngwe shilwe darasayo Abdirahman ngwe shilwe darasayo na msihe jomani Moroni maudu jomani la Moroni ya Moroni jomani karibu na loo statipome na mwende mwambio karabula nifunde Jibril arjere mrengeni mumbalie ni wabalio wanru mwabehe holoteli tenangu fanya video mwabeta sirija leteli mwajwaba kilete lato usiku wajwa urejezo arumwe nyumba hao Nizo, ye dunia riwone rihime. Mti kubali ba ikamulazi wa uhanyo wa hadisi isa. Kumoringa rijuwa. Ikamulazi wa uhanyo wa mruwa fami. Mrengwa ni mruwa fami ulo jomani mreja iyo. Ngamjua miloka walanga wuna fami abu basi. Ngamduzi ulo miyo. Ngamjua miloka walawa mruwa fami wa rejengwa wuna dahula sate na wa hadisi isa. Ngamjua nda maone zimuza hanyu zirengwa. Mreje ziwazo, mninkiwa, enyumba hanyu irengwa, ihuli ziwa wandru, mjemra mburusewe mapesa mwarumia. Haukabu ngejo huizwa mapesa menish. Yongejo huizwa miliari na miliari, mjemra mburusewe mnariali wa hanyu, warengele jumba. No, msikubali. Na mwende maudu mkubale erdarasa mdungani. Na mwende leteli. Tenandu rongo waho leteli. Mfanya video, saa sirija vanu loteli. Rungane erdarasa rijo loteli. Gari la lolo teli huu. Rilinda usikurujo ni kwenye mba hatu. Eze nguweza hatu ngizo hiko. Kartina nguweza ushanji. Owana kwa tujwe lalikoli. Kwa tujwe urenga ezindu. Gasole teli hunu. Eze nrupia ngizo dahoni. Ya wanyinde mwona wanyi mazwamana. Mribule nyumba hatu mrirejeze. Rilivo mwezi ratuwa hiraliva. Haukawo kwa jaharaya. Wamba warati mwezi mzima. Nga upre walive. Kwa jazulu mwegizi mbaki wala shawarate mwezi mzima he corona. Badia dunia pia warate he corona. Aba hawa ngwa mwezi huu. Haina mrenge. Shanga mwuzo nyumba hawa nile duka la hawa sabarindi. Haizo yende nda mnabidika. Haizo ilinjo utimiziba na basa. Naritowe fatiha. Arjotowe fatiha basa rezie. Yende nda mna wanashu hatu. Na mwishilie. Uwajua nende ya wambie zendongozi. Haina mru uwajua nende ya wambie. Ukana na watibaki wanda kwa nijomani. Maude kaira darasa wende na wakubali. Wadunga ni ondele teri. Wakandu wakati wajoke presyo. Wakati ye dunia mwaju wona. Wakawahindi wala. Wadhulumiwa. Watolo hao. Mwa ole teri. Watungola la le teri. Wajabula wareje. Wakati wajoke presyo. Sheka mwambanga nina fami. Mwende mwangare fami. Awe hadisinge juu hisayabu. Nga mjou zulumiwa. Wakako moringare jula nao. Wandu watungo zulumiana. Ikamro zulumiwa wabasi. Awe hisa. Nga mzo wake presyo. Ye presyo kabati baya, kabati nkodo, mwendo leteli. Sisi, mimi fundeji. Mtuanza mwendo, erdarasa participida, mimi fundeji bread. Ema pesa ya sanga yomoroni, ema pesa. Mimi, sinaka uposi.
mimi fundi jibri emapesa nga umoroni wakati nizambao amtojore nga telefoni ni pare nga mjou libi wa ele tele haina nsiko mjou kayao nesha hula mjou kayao ye presiori luhenda noti ye presio uko wajeni wala wala lole tele wadungwa uhawo yena warejezole nyumba hawo warejeyo hawo warejele dukala hawo rete presio sheka mreje umuhanyu abu kartina presio mjou hitia wala kartina mvudu shila rizitie ilimni kwe haki ya hanyu na mfanyizo ramambiani ilimrejezwe nyumba hanyu mrejezwe haki ya hanyu ya dunia pia wa juu hima wa mdailieni hata wandu waloko moringu wa juu muhima wa mdailieni rawa mashababi rawa zaze nga mjoka hata nga wandu wa hesirikali wa juu hima wa mdailieni wa juu wana ukainu tihaki wa jeni wanu wa dola la leteli na ungo na nyumba hawa wa huliwa wa washiwa ni mbaya hawa hata misuru kanga wandu wa sirikali wawo wa juu tabihaze rohoza hawa wa juu msikiniani wa juu na kainu dhulma nga misuiri ukawarungu wa juu mwunani wa juu msikiniani wa muhimilieni sheka mwamba mwenzanyu hari mafami ya wabasi nga mjuhu diwazilo ya haki ya nyongejo henda watukufu nga mjuhu ni sami katikati hausiu haukala zimanti na umulia riwane wanru jahu watu zulumi wajau wanrikawari juhari hundru uwa baya hau waka kumori ngardeto yifatiha mnyezi mgwari nikeza kheri mnyezi mgwari nikeza baraka na maisha mema mnyezi mgwari nike unono hautimi zindu kana waloko moringo harumamu suiba yeheji wanro waloko moromo haunu yeheji haina mru ilfo ya towe 6,020 euro nge yende uheji wadu msuiba wa wasuliko moriho walo faransa ze agensi ngo harumamu 8,000 euro shasi sowa hatu rahakar jahezi ziwa ngarombo mnyezi mgurti hezi ziwa zinti huzinu insha Allahu Ta'ala karja hezi ziwa kasi rezervi ranguhale karja hezi ziwa hatanga si normali mbabiti talhamdulillahi shazi agensi za baki ya upia walo faransa ngwaliwa 8,000 euro na 9,000 euro walo komori yuhumbra kodwenda hejiha 2,000 euro na 2,500 euro imagine umsuiba mhuu ya woko morindo yobyo kahenda heji imagine umsuiba abamunugu tsohuze shiunga mra huze ledaho ya wilo kafa ya abamunugu kahenda heji jimrulo komori 6,020 euro yonde priyatolwa komori haina mru wanzendo heji umahawunu komori ya towe 3,000,000 za shikomori iyo 6,000 euro ya abamunugu faransa de joka ushinda yende heji yo shawandu wa loko mori wafanyo hazi mraka udobe haye baheza mbaba mjuni sami bayo tinyangu mraka ube hatruwa mil euro ye baheza mzadza mndu ye baheza mbaba mndu tiyo komoringiyo 6,000 euro angalia mrujo kanza baheza mzadza hae au ya baheza mbaba hae ya baheza mwanamushu wahe 6,000 euro mndu mzima huyo tinyangu nyezi mungu na risahilishie nyezi mungu ya riauni nyezi mungu ya rinikeza kheri nyezi mungu ya rinikeza baraka haizo hejomu haumuzi nongo pia tizo ziheya nyezi mungu ya khafifishe nongo zike nyangu ya robbala alamin ngartwe fatiha eza irarasa ngarjudo zamba apre eza himnamu anawola maudu nga buwandu wani juliza wajoko participe maudu tishukuria banga bo mru mzadze ikawo hanjuliza uka ngu wanzo ya participe mungu ya niko wanahe maisha mema ya wahifadhi na nongombi nga wandu wanjuliza walo tayareza himu na mwana wola wika unge mwade riwondole fotojana ula mwana mwana ya zalo mwade nga wandu wanjuliza harimwanyi wa ila darasa ukalewo feti ferie maudu nga juu participe wabehe komori iliri saidi himu na mwana wola insha Allah utahana sheza wanu zoda mnihenti za mima amiche shazinza himu na mwana woi mwade izoza hatu sonti pia sisi erdarasa na reparticipe wa joshinda ili risove mnamo na ulaza lo mwadi rimbahize mwale mugashi nguwa johenda ili wende wani kimzahi na mbabahi wabahize mnamo na uu insha Allah Ta'ala haizo wanru wani njulisa leo kamaudu nguwa uprewa participe ya partiria dome imana leo ferie kartuwa ifatiha mnyezi mkwari nikeza khira nikeza baraka na umeshele zi zanrongo muhimu treze mporta haukana yesa mdino kabana uka darasa maudu vandredi nga rufanya darasa isamdika wana uka darasa zibari ndini subhanallah banunja kawu joka wandu wanza hawa rangu hale watu wani paris yusekira ni mwambia nabu hangen toifati minja kawu joka bana mwoloze mesaji nga wila nimero ili ya faransa ila tiba ya tibulita ndaru mwenda rasa waka tiba ila nimero ili ya faransa zi whatsapp tibuwa ili minja kawu joka ukabana wandu wanza hawa ta watu wani paris basile wajin wana tuwe nimero jana ya hanguka ikawuni besha whatsapp kujani paris ubeha imo kujani parisa, tsonibesha mesaje, telefoni normal. Hauni pare, uharumwe telefoni normal. Yinu ya he 00971-50-987-34-53. Basi wana towe nimero iyo kangojo ni pare normali. Ngamina mrumzazia ni pare le uo. Uonge na mwaha wakamili ya kahunza. Kajani paru ni parisa. Si WhatsApp, leo handa.
Na wangena mwana ulumade, ushangaziwa, haina usiku, utungo vubama na utafijo na ufandini. Yero waka haito sama ukampa kafundi jibirulafa nile mwana hedu. Ngena mwana wakamili. Gutsobe wala pitalende hula mbilo kwa tuono wade. Ngena mazetu ani gutso tapulandini uja uja. Yero waka haito sama ukampa kafundi jibirulafa nile yasome mwana hedu. Bas. Subhanallah. Lewada wada mparis. Bas iti sikiti hata ngena ena. Simambio kesa mdiino. Simuzise ke mwanangu ndo likola ambali kweli uongo dawani basi ngutso tafijo kabatiza likoli watolo likoli ngutwenda tafijo hamenye rende jibasi ngutso menya kartu juwa ila shetwani kartu juwa basha ngena hila hata tujua kanga mweleo uze hila nifumbua yani simpaka shetatina shetwani kwa tujua embe mwanange na hila hata ngutwenda likoli hamenye hadeya hatolikoli wale mwanaye ulikoli alafu moto huo hazangi dakoni mzadzehe wongena ena Irohahe tumswali tu kampa kafunde jibrula familia mwana. Yani timazeto ani ya majidisha, tujonga rujamba jeshi faransa. Yani mwana hii ngena hila. Tujonga rujamba jeshi faransa hila. Ngutota fijo, hamenye, ende liko la wana no wangu, hoda hona renge zindu, hahibi zindu hoda honi, wahantu amba hindo ngutso renga, mnaria la hantu wa ngutso hiba, na umu tumtiti, ngutso hibe zindu hoda honi, hadungu wa ototo mabandi, katuanda hila. Alafamba kai mwana huo, mpaka shumelwa dua ili mungo mtulize ya kenorma la ndeliko ulia renti rungombi. Basi subhanallah, lewe inda abu mzadzi waka uniparisange na ena. Bahiti mwambio kai samdiinu, nga mjomlibie bie mzadzi wene mwana huo, wadunga ni wajehu unu Dubai nliyo abaha, njini mfangiledu wa yora hawa wakati wehe jiwe jacha. Zidangu, so mwaka basi amto ulibie bie. Ya mzadzi wabashe ya mjomliba mitayari bufundi tunambia nili, tambashe. Mimi funde jibili mtuanza utowe hata enero. Amtojo utulibie bie, tonika le zinala haho, ne mwana haho, au ne mruma haho, mbaba haho. Hamba mi mruko kubo fundi, she mwana ne moto. Atambaba basi, so mambia kanda we, ubale mna mwana, mwana huo, aweka mbaba bale mwana, amjumhula ne bie, de samti, maudu vandere de samti mbale yachi. Njeri mfangile duwa hiyo, mridi mka uhe dimashi, mungwa yarnende likoli uhanza hiro balalamina, njezi mungwa mleke zero. Aizo, simambio kanto anza unikata enero. Wakawo mruwa erdarasa, ya wumi imifundi, ibidini kusaidie wewe, shake jabidi wewe unike. Wemruwa erdarasa, unishilia wadarasa, upartisipe uze njema, usaidia wa maskini, usaidia wa zirewe, usaidia wa misihiri, ya weza haho, izonzi na hubuli ya ugaspi hata enero. Amto olivye mwana huo na we umbalie samdi. Tumambio kata msu homo de samdi. Tumbala je samdi. E samdi yonzi na ufanya darasa. Njeni fanyile mwana wedu wa hiyo leda la wilo. Remno se azaima hiyo. Mgu ya mtulizo hanza yaro balalamina. Ya renti ze hila hizo wake tranquili ataweze grupu mbi hizo. Ne grupu mbi nizo ya fanya awo hizo. Ili ya nelikoli normali. Ya ke mwana wakheri na baraka hizo. Tikanzana mbukana. Malanja kaujua, ukabalanga wanroka huntaharangu wale watuko di parisa hizo tishukuri ya mungu. Babu natuwe telefoni jena uka mungu jojua ni pare normali. Ikamura nibesha message WhatsApp kata ni parisa. Dawe mzadze uo ya kaushinda jana, ya ni pare, halili hata basi. Nyezi mungu narinikeza khairi sontipia. Nyezi mungu narinikeza baraka. Nyezi mungu narinikemesha mema. Nyezi mungu narinike unono. Nyezi mungu narikubaleza ibada za haku. Nyezi mungu narituyo harimembevo. Nyezi mungu narijele rudwenda heji na umra. Nyezi mungu narituye. بارك المشامن ونونو ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كسير ويا صاحب كل فريد ويا مؤنس كل وحيد ويا مقوي كل ضعيف ويا أمانا من كل مخيف يسر لنا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير يا من لا يحتاج للبيان والتفسير حاجاتنا إليك شيء كثير تعالم بنا بصير اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير اللهم الف بين قلوبنا وسهل لنا امورنا وارزقنا الخير والبركه والرزق والصحه والعافيه ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما اللهم يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كسير وصاحب كل فريد ويا مؤنس كل وحيد ويا مقوي كل ضعيف ويا امنا من كل مخيف يسر لنا كل عسير وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا وقدوتنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربنا رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.